Habari na karibu. Katika filamu hii, utajifunza verb kitenzi ni nini. Verb kitenzi ni aina ya maneno yanayoeleza matendo mtu anayofanya au yanayotokea. Mfano, va yole Ali. Ali anafanya nini? Ali lese. Ali anasoma. Ali Smiller. Ali anatabasamu. Han Tenker. Huyu mvulana anafikiria. Sasa tuangalie vitenzi vingine. Dirike anakunywa. Spiser anakula. Sover analala. Tenker anafikiria. Loper anakimbia. Hopper anaruka. Vaske anaosha. Vashe, nini kinatokea? Deregne, mvua inanyesha. Deblosser, upepo unavuma. Desnor, theluji au barafu inadondoka. Unakumbuka verb kitenzi ni nini? Na kama ukumbuki, jaribu kuangalia film kwa mara nyingine tena. Asante kwa kutizama filamu hii.